Yeah. Hongera sana kwa Nezi hapa. Shukrani sana. Tuna mwenetu yule anaitwa, yani bora nimekuona. Tuna mwenetu yule wa kuitwa Kiredio. Yep. Yule bana kuna kipindi ile anatoka stejini. Yeah. Alafu wewe bana ukamlipua sana kwenye vyombo vya habari kwamba mshikaji anaigiza nini. Watu wanamkubali sana yule jamaa content zake zile nini. Ndio. Ilikuwa ni kiki mnatengeneza au mshikaji ni mtu wa drama sana Kiredio? Okay, so mimi kwanza natakiwa ujue kitu kimoja. Mimi kila ninachoongeaga sibahatishi. Na katika mtu ambaye usije kujaribu kutaka kufanya naye kiki ni mimi kwa sababu mimi sikagi kwenye script. Okay. Na nini na hamna mtu. Unalipuka. Mimi naongeaga ukweli. Vikija unafumuka. Mimi naongea ukweli kwa sababu punchline tulifundishwa hivi. Yeah. There is power in truth. Kadri unavyoongea ukweli, ukweli unakuweka huru. Kwa hiyo mimi hadi kesho chochote nitakachoongea sijai kukosea bro. Okay. Wewe kwani ulivyoangalia ile anguko? Lilikuwa ni anguko la kawaida. Mimi tukaanguka ba. Kwa hiyo lilikuwa ni anguko takatifu. Kwa hiyo pale kuna ila the good thing ni nini? Kiredio alikuja Arusha. I think ilikuwa ni mwezi wa 6 au 7 fulani hivi tulikutana town pale. Tukapiga story. Soka alimleta afu akatuacha ili tuongee. Na mimi nikamwelea tu Soka anaondoka ili tuongee. So tukapiga story, baadaye mimi nikamwambia tu nilikuwa disappointed kiasi gani. Alikumind? Alikumind? Hakumind kwa sababu unajua ukishaongea ukweli basi kuna power kwenye ukweli. So tulivyoongea tukasolve yakakaa oji na ukisema tukasolve ni kwamba kuna kitu kilikuwa kipo sawa kati yako na yeye. Kitu ambacho kilikuwa kipo sawa ni nini? Hatukuwahi kupata wasawa kuzungumzia yaliyotokea. Yapi? Yale ya mimi kuanguka au ya yeye kuanguka. Hatukuwahi kukaa tukazungumza kuanzia lile anguko. Ila hasa ya kwako wewe. So alipokuja tukazungumza nikamweleza how much I was disappointed. Na yeye akasema, akanieleza how much he regrets to disappoint everybody. And the good thing ni kwamba siku nakutana naye nilikuwa nimetoka kushiriki Bingwa Challenge nikawa nimefuzu. So Bingwa Challenge wakawa nataka mtu anayenijua aende kunizungumzia. Kiredio ndo alienda kunizungumzia na alisema watakachoteseka watu mjengoni na Msosa. Msosa yuko real sana. Ukimletea fake anakulipua. So that's how it ended. Tunapiga story sasa hivi. Gigabisi. Okay. Kwa hiyo alikusamea? No, tulisameana kwa sababu na mimi niliingilia katikati ya chakula chake, sikupaswa kuongea nilivyozungumza. Hukupaswa kusema ukweli kwamba mshikaji anaigiza. Sikupaswa kuzungumza ule ukweli kwenye kadamnasi. Nitakuwa niwe wise brother, nimpigie simu. Hey bro, ni gani naweza tuka meet up, ni gani nikae naye ambaye maana ulivyofanya imeleta effect moja. Maana nilimroast hadi kwenye ma comedy club man, it was hectic. Yeah, ila Unajutia kuongea ule ukweli ambao ulisema alijiangusha? Unajutia kuongea ule ukweli? Actually niweze kusema sijui niwekaje ili ieleweke. Lakini naweza kusema I did the right thing at the wrong time and the wrong place. Hiyo ndio fikra na kuwa nafanya kitu sahihi katika muda ambao sio sahihi, sehemu ambayo sio sahihi. Nilitakiwa niwe a bigger brother tuzungumze. Na labda kuna watu wakawa wanasema labda na wewe kwa unatafuta kiki kupitia tukio lake. Hiyo vipi? Okay, so kwanza mimi ninachomshukuru Mungu, sijai kujali watu wanachosema kuhusu mimi. Kama wewe umeona hivyo, sawa. Yeah. Lakini mimi najua I was just being true to my career. Nimesafiri, nimefika Dar very late, nimechoka, nimeenda, nimefanya show. At the end of the day, unaanguka, unachukua all credit of our performances. Like, why bro? Sio kwamba tunalipwa milioni 100 kuja kufanya hizi shows, tuseme tulipata hela. No. Yes. Ni hiyo credit tu ya performance ambayo tunafanya, ndo tunahitaji. So ukiichukua na hiyo, naona na mbona kama unaingilia katikati ya ugali wangu. Kwa hiyo ukiona mimi natafuta kiki, kajua wewe. Kini mimi, I'm just being true to myself, man.